Hii ni EMP Africa Radio. Kesi ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu imeitwa, imeendelea kwa upande wa serikali kuweza kuwasilisha majibu yao ya zile hoja za upingamizi ambazo wakili Tundu Lissu alikuwa ameziwasilisha. Lakini kesi ilipoanza mwenyekiti Tundu Lissu aliomba kuwasilisha hoja 3 za msingi kuhusiana na jinsi ambavyo kesi hii imekuwa inaendeshwa, sababu kesi ya uhaini ni kosa kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa mujibu wa katiba ibara 24 ibara 28 ibara ndogo ya 4 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sasa amezungumzia jinsi ambavyo kesi hii imechukua muda mrefu, kwamba iko chini ya majaji watatu, inaletwa kwa mfumo wa mikutano au wa session, ambao kwa kweli ukienda na mfumo huo unasababisha kesi ikae muda mrefu. Ameweza kueleza kwamba tokea ameshikwa ile tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 mpaka hivi leo ni siku ya 307. Sasa kesi hiyo imedumu kwa huo muda mrefu sana, lakini katika siku zote tokea kesi ilipokuja iletwa mahakama kuu, amefanikiwa tu kusikizwa kwa siku 15. Sasa ni kwamba muda mrefu sana umetumika bila kesi yake kusikilizwa, na tokea tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2025 mpaka hivi leo ni siku 87 ambazo zilikuwa zimepita, siku 88 samani, ambazo kesi yake ilikuwa haijaitwa. Wao wamesema utaratibu huu sio mzuri, maana yake unasababisha matatizo. Kingine amelalamikia mfumo wa magereza wa kuzuia mawasiliano yake na mawakili na ndugu. Kwanza tokea tarehe 12 ya mwezi wa 11 imekuwa ni vigumu kwake yeye kuweza kukutana na mawakili bila kificho, bila usiri au bila ile faragha inayotakikana, kwamba sheria zile kanuni za magereza zinaagiza kwamba mfungwa anapokutana na mawakili, tunazungumzia mfungwa maana ya kwamba mfungwa aliyefungwa au mfungwa ambaye ni mahabusu, anatakiwa aweze kuzungumza na wakili wake akionekana mbele ya maafisa wa magereza ama askari wa magereza, lakini bila kusikiwa. Lakini sivyo ambavyo imekuwa tokea tarehe 12 ya mwezi wa 11 2025 hadi hivi sasa. Hiyo haki amepokonywa. Kwa hiyo alikuwa anaiarifu mahakama iweze kuchukua hatua za msingi, na vile vile haki ya ndugu kuweza kumuona yenyewe imekuwa kama imezuiwa. Na kikubwa zaidi kwa uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, viongozi na wanachama wa chama hicho kuweza kumtembelea na kumuona, imekuwa sawa umekataliwa, haki umekataliwa. Yeye ni kiongozi wa chama kikuu cha siasa katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sasa ananyimwa hiyo haki, na hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo ameweza kuweza majaji jinsi ambavyo mambo sio mazuri.